Mbona unalia hadharani? Uangalie unaenda wapi, umetoka wapi? Mke wa tajiri mkubwa. Yaani sikueleza hata kidogo shemeji yangu. Hivi unataka uniambie kwamba umepata msiba wa kiasi gani unakupelekea unalia hadharani? Au Sinda amefariki? Hapana shemeji. Nimekufukuza nyumbani. Sinda huyo amekufukuza wewe? Sinda anasema alikuwa anakupenda kuliko malaika wa dunia hii. Wewe ndo queen wake, amekufukuza. Shemeji ni mchepukaji. Tatizo ni nini kubwa ambalo mume wako amekufukuza? Shemeji, labda unieleze kiundani at least iliingie moyoni nisikie. Hivi kweli mtoto mzuri kama wewe? Ya, Usinda amekosea bahati kweli. Shida ni shida gani kweli mama? Anzi hapo usiache kipi mama, na kusikiza vizuri sikio nimetaka kwa ajili yako. Niambie chochote mama. Yaani kuwa huru na mimi Sinda na mudu na muweza. Leo unarudi nyumbani kwako. Anakuja kunipiga. Isitoshe, mume wangu naye karudi. Mimi nikajua yuko upande wangu. Kumbe naye yuko upande wa mama wake. Naye akanipiga. Kwa leo, sijui, nilikuwa nimeenda kuhemea mboga. Nimerudi amenifukuza. Pia sina kwa kwenda. Sasa na viatu umeacha wapi? Wewe ni mtu tajiri. Angalia mazingira haya sasa. Kwanza viatu umepeleka wapi? Ya viatu. Ananifukuza, hata viatu sijabeba. Nataka unisikize kwa makini. Katika haya maisha hakuna kitu ambacho binadamu anaweza kupanga kama Mungu hajapanga. Huyu Sinda si bure, atakuwa amerogwa. Sinda nimekaa naye kwenye vikao, kwenye safari zetu. Sinda anasema hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako. Sasa haiwezekani fikia hatua Sinda kufanya vitu vya kipumbavu vya namna hii. Mtoto mzuri umepanda, umenyooka. Sisi kesho tunahangaika tu na wanawake wazuri kama kwanza na huu mguu. Sasa mimi siwezi nikwambia kitu kimoja shemeji. Sasa usumbuke afanye nini? Kwangu si unapajua. Sasa mimi shemeji sema kwa sababu uko bahati mbaya nzuri mimi sijaoa. Sasa labda nikuulize swali shemeji. Unaweza kukaa pale kwa muda nikipambana ili wewe urudi kwa Sinda? Na. Lakini sasa nitalala nje tu. Yule mtoto mzuri kama vijana wa mtaani watakumaliza. Hawajui kuanzia kichwani, kuna miguu au bavuni au shingoni. Nisikize maneno yangu, kwa sababu wewe umefukuzwa na wewe ni shemeji yangu, na nakumbuka nishakuja pale kwa Sinda ukapika chakula mimi nikala. Sasa kwa nini fikia tu wewe uishi maisha magumu? Nisikize kitu kimoja. Shemeji, kwanza mimi nakuheshimu na kiuhalisia roho ina nyuma. Kwa kuonesha hili, labda uende kijijini kwenu basi. Nikupe nauli, urudi kijijini kwenu. Nikikala Sinda vizuri atakupata. Sawa, nitaenda kijijini kwetu. Tena tamani hata mimi ningetangulia hata tungoje baki hai. Kulikaya mateso nayopitia mimi. Sasa kule kijijini tenda kukaa na nani? Sasa mimi nimekuambia shemeji ukae kwangu pale, umesema huwezi ukakaa. Ili mimi nifuate swala la Sinda utaki. Sasa mimi nifanyeje?
nitafuta hata chumba. Ndio unataka unatoa vitu katikana na kuomba. Sio bado ni mtu umepata. Hapana. Sasa nauli ni shilingi ngapi kwenda kule? Ai, shit Mungu wangu. Ni hapa nilipo na shilingi 8,000. Sasa wewe nikwambie kitu kimoja. Shika hiyo 8,000 hii. Basi usiondoke popote. Katafuta chakula ule, nikukute nyumbani kwangu pale. Nje pale sawa. Mimi naenda kwa Sinde sasa hivi. Naamini kama Mwenyezi Mungu kweli anajua mlichokipambania mpaka mmepata zile mali, atakuelewa sawa? Sio na wasiwasi, karudi pale. Ila mimi najua Sinde amerogwa. Basi tangu ningekuwa wapi? Asante. Usijali, mimi Sinde naweza nikamkunja, nikamweka mkoni, nikatembea naye nakutaka. Mimi nimesoma naye ule pesa kwanza vidudu chikechea. Kipindi mimi naenda kukutana na Trump unajua shemeji, basi naomba utangulie. Wewe ni rafiki yangu toka mtoto, lakini kuna vitu unavifanya sio sawa. Wewe sina na kumfukuza mke wako. Wewe ina maana kumbe wewe kumbe nyinyi mtakuwa mnaongea vizuri. Wakatoka kwako kule barabara aende kwao kijijini kwenye makaburi ya bibi yake na babu zake na mama zake waliomzaa. Bwana Sinde, mimi Mdigari nimekuita kwa sababu moja tu. Na kuheshimu sana rafiki yangu, tumetoka shule ya vidudu chekechea hadi awali. Ujinga uliofanya siwezi kukusupport hata kidogo. Uwezi kumkuza mke wako kwa vitu vya kipumbavu. Hivyo sasa unaniambia mkuza kwa sababu gani? Yaani Mdigari ninavyokukubali. Yaani kumbe angalia kwanza ndevu zake zimemsambaa. Yaani kumbe ndio umenitia habari za msingi. Kumbe unanisikiliza. Achana na mambo ya familia yako. Paka yako. Kwa mimi leo rafiki yako ambaye tumesoma vidudu awali na shule ya msingi na kushauri vitu vya msingi, unaniambia achana na maisha yako. Hivi katika hii dunia kuna mwanamke gani mzuri kama mke wako yule alivyonyoka? Mwanamke amepanda, mwanamke anatenda kama ngamia. Wewe umerogwa sio bwana. Maana hadi shati umegeuza. Anga shati unaona shati. Shati limegeuzwa. Ungekuwa mke wako angekuona jinsi unaona. Ni kurogwa. Sikiliza. Faida ya kuona unakuja kubadilisha nguo nje. Na mimi nachokuambia mrudishe mke wako. Unajua Mdigari? Nakusikiliza. Unajua Mdigari? Nakusikiliza. Katika maisha. Sawa? Sawa. Kuna mambo ya kiurafiki, lakini kuna mambo personal. Yaani kwamba kila mtu ana maisha yake. Wewe una maisha yako, mimi na maisha yangu. Si umeelewa? Ukunisaidia barua, ukunisaidia mahali, alafu kweli nimeamini kikulaji kiko mungoni mwako. Yaani kumbe siku zote hivi. Yaani umekaa tu unaiangalia ndoa yangu. Na yeye baada ya kwenda kwao kijijini kwa sasa sina tabu kula. Sasa afu leo nakuelekeza uswala la mke wako, unasema ninampa dawa. Mdigari! Yaani umempa na hela. Yaani kuonyesha jinsi, yaani unajitamba kabisa nimempa na hela. Yaani kuonyesha jinsi gani? Yaani wewe unakangu na mezea mate. Ndio. Kweli nimeamini nikitaka kujua mchepuko wa mkeo mpe talaka. Usinitafutie matatizo ambayo sio kwa lazima. Sijawahi kupenda mke wa mtu mnavyoniona hapa. Na sharubu zangu zinasambaa na ndevu zinaambia zimenisambaa. Sawa tu. Wewe sio bulu melogo. Sasa mimi nakuacha ila natafuta njia ili niweze kupata haki. Mke wako mmetoka naye mbali. Ulikuwa kama moja, unachuma chai kule brown, unataka kwa kujua wewe. Sasa una hela na maisha mazuri mnyaanza mke wako, sababu upumbavu. Tuweze kubali. Ndio kuroga atakuachia. Yaani wewe ungekuwa mtu wa maana, ungetafuta familia na ukakaa na familia yako. Hata familia huna. Unajua nini kuhusu familia wewe? Unajua nini? Kuhusu ndoa. Utachoma ni macho, unaona macho. Unajua nini? Unaona macho, unaona macho bwana.
Hebu kwenda bana. Sawa naenda. Kwenda kwako hapa. Kwenda. Wewe ni kwako. Umekuja kwangu. Kumbe kwako. Ulikuwa sawa. Kwako ni kwako hapa mshenzi mkubwa. Nakwenda. Nenda. Na nimesema hivi, wewe unifanya umechanganyikiwa, mimi nimechanganyikiwa zaidi yako. Na tutakuwa tujuane. Nani? Wewe. Kama ndio umepata wanawake huko kaficheni, sijui Bahamedo atakutoa roho nakwambia. Wanaume gani wewe unashindwa kuthamini mke? Mke mmetoka mbali, mmekaa nyumba moja sasa nyumba zina marumaru unakusha. Tena wewe. Wewe. Unafanya chochote. Utafanya nini wewe mshenzi? Naweza kuwa na matatizo. Una matatizo sio bure. Ndio kanitibu mshenzi mkubwa. Matatizo yangu najua. Wale matatizo ya koleba wanajifungua huko. Babu. Angalia mambo yangu ya mshenzi, nimepata kwa gharama wewe. Yaani wewe mshenzi tu. Una adabu. Dada adabu. Tena kubwa lazima hata familia huna. Naona matatizo sio bure. Sasa haina shida. Yaani una matatizo. Nataka niwe sherehe kubwa. Tena naoa mtoto mdogo mdogo. Laini mbichi. Nyumba tena kushinda kupiga plasta hii. Yapi? Wewe unajua kwanza alinifisha mshenzi mkubwa. Baada mchana nakosa maendeleo. Hadi nakosea njia pumbavu kwa kusemesha mshenzi. Mshenzi. Mama nani? Kalisha mkule. Mama nani anafanya? Nani? Kwako. Hapo mkanga. Na wapi?